Kwa hivyo kuna hekaya. Na hekaya ni hadithi fupi ambazo zinamhusika mjanja na anajua anatumia ujanja kujinufaisha. Kwa hivyo ni unaweza kusema ni kisa au unaweza kusema ni hadithi ambazo ni fupi na ambazo zinamhusika ambaye ni mjanja na anatumia huo ujanja kujinufaisha. Na mwisho kumbuka katika hekaya mwisho huwa kuna funzo. Na mifano ile mingi wanakupa hekaya za Bunuwasi. Umeshawasikia kisa cha Bunuwasi ambapo alienda kuazima sufuria? Akakosa kurudisha alafu ikawa nini? Ikajifungua, si ndio? Mwenyewe akafurahi sana, akaenda akazima sasa. Aliazima ngapi? Aliazima tatu. Alafu ilikuwa mbili. Alafu akafanya nini? Akosa kurudisha, mwenyewe akagojea akisema kuwa labda zitajifungua nini? Mapacha. Baadaye akaona arudishe, akaenda akamwambia zikijifungua zilifanya nini? Zilikufa. Kila mtu anajua hicho kisa. Kwa hivyo sifa za hekaya, utajuaje hii ni hekaya? Kwanza huwa ni kisa kifupi, si ni sawa? Lazima kiwe kifupi. Na pia usimulizi ni wa moja kwa moja. Yaani ukisoma hekaya yote ile, unaelewa kwa urahisi. Unaelewa kila kitu moja kwa moja. Unaelewa kwa urahisi. Alafu wahusika wake ni binadamu. Ni binadamu. Ikilinganishwa na zinaitwa nini hizi hadithi ambazo inawahusika wanyama? Hurafa, si ndio? Hurafa wahusika wake ni wanyama, lakini hekaya wahusika wake ni binadamu. Pia ujanja wa mhusika. Nne, sifa ya nne ni kuna mhusika mjanja. Kuna mhusika mjanja na nimekuambia anatumia ule ujanja kujinufaisha. Pia huonyesha ujinga. Kwa hivyo kuna mhusika ambaye ni mjinga au wahusika ambao ni wajinga. Unaonyesha mmoja kama huyo ambaye alikuwa ameambiwa sufuria yake imejifungua. Umeshaona sufuria imejifungua na anakubali tu kwa sababu anataka kuongezewa, ni ule ulafi, anataka kuongezewa ile sufuria ya pili. Na nilikwambia mwisho lazima kuwe na funzo. Kwa hivyo ile ni sifa ya hekaya. Mwisho kuna funzo. Unaambiwa pale usiwe na tamaa. Unajua vizuri sufuria ijifungui na wewe unakubali inafanya nini? Na unagoja kwa sababu ulikuwa umepeana mbili, sasa unasema labda itajifungua nini? Mapacha. Umuhimu wa hekaya. Kwanza ukachifu, ukashifu udanganyifu. Kule ni kule kukemea. Yaani inakashifu udanganyifu. Pili, watahadharisha watu jinsi ya kuangukia udanganyifu. Yaani pale ambapo unaambiwa kitu na unaangukia ule udanganyifu. Au umeshaandika zile hoja? Vizuri. Pia huonyesha busara ambapo unaweza kutumia ili kujiepushia hali ya kupata ubaya. Kuna ule ujanja unaweza kutumia ili kuepuka kupata na mambo ambayo ni mabaya. Na pia huonyesha kuwa akili ni mali. Na pia ukisoma hekaya sinakuburudisha. Inakuburudisha na kufurahisha kama hekaya hiyo ya Habunuwasi. Pale kwenye kitabu hakuna hekaya.